hawakusikia. Niliwaambia mimi mapema kabisa. Kabisa kabisa. Kipindi ile lambalolo imetoka, wanaanza badilisheni content ama mpotee. Wakabisha, wakapotea. Sauti Sol, kitu ambacho kinawasumbua. Nadhani huyu kipala mshamba. Ogopa sana kwenye hii dunia mtu ambaye ni mgeni wa pesa, yani ni mshamba wa pesa. Ni mshamba wa pesa na ni mshamba wa fedha. Huyu jamaa amejaribu kuimba peke yake, anakamata waves, unaelewa? Anakamata waves, so sasa hii anasema, najua yeye ndo analeta shida kwamba anaona sasa anawabeba hao. Ndio maana anataka kujitenga. Na mimi nilisema Sauti Sol itakufa. Sauti Sol is dead. Na kweli imekufa. Hiyo kitu unaona matuatua za kwenda Ulaya, wapi, ni kwa sababu hiyo jina ya Sauti Sol pia sio yao. Ile ni title ya biashara ya kampuni ambayo inamiliki ile jina kutoka South Africa. Bien ndo amekuwa msanii wa Kenya sasa hivi. Lakini ukizungumzia Sauti Sol, Sauti Sol sio msanii wa Kenya. Msanii wa South Africa. Na hao wame kuisha kabisa. Kula chuma iko. Imeisha. Alafu kitu kingine. Ila ndio sababu kwa kuongeza. Unajua umekaa muda mrefu. Walisema kutoka akiwa Haiso. Unakumbuka ile, unajua Sauti Sol waliletwa na nani hapa? AY. Unakumbuka nyimbo yao ya Sauti Sol na AY? Ndio wakajulikana. Sasa toka kipindi kile wanaume kukaa pamoja mpaka sahii. Tuwapongeze, lakini sema Bien anaharibu Sauti Sol. Yeye ndo shida. Mwanaume anaanza kufeel kwamba yeye anabeba wanaume wengine. Shida inaanzia hapo. Mwanaume akaanza kupata fame ambayo hajawahi kuipata. Shida inaanzia hapo. So, ogopa rafiki mwenye wivu. Ogopa rafiki ambaye mshamba wa fame na mshamba wa pesa. Naelewa? Sasa ndio hizo vyote kipala anazo. Kibe mtu wangu. Kibe mimi siwezi sema. Unajua kwa nini mtu wangu? Simjui, sijawahi kutana naye. Lakini Kibe ni mtu straight. Kibe apindishi. Kibe akiongea. Kibe sio ile Omondi. Kibe ni mtu ambaye akiongea kitu unajua kimenyooka. So mtu yoyote anayeongea kitu kilichonyooka, uwaga mimi siwezi kumdoubt. Unaelewa? Wewe unamjua Kibe. Kibe akisema wewe hauna kitu, una kitu. Kibe akisema wewe uko talented, uko talented. Kibe akisema wewe unapanga kama ile zile show ma script zile eti kila siku mapatina wanapita njia moja tu eti oh chukua simu yako. Angalia wewe pumbavu nini? Wewe mimi kama na cheat nitampa simu yangu mpe mwangu. Mbona Kibe aliongea alisema hayo ma script hayo na nini na watu walikuwa wamebimbofa. So Kibe ni mtu straight. Mimi niko kwa Kibe. Kibe yuko sawa kabisa. Mimi sina mpenzi. Kilimramba. Kilikuramba. Ulitoka. Uliblock. Okay, watu wasije wakajua mimi ni shoga bure. Nimemwona tunachat sasa kwa mpenzi wangu kabisa kabisa. Alafu mpenzi wangu hawezi kukua ile hii kwa sababu hata atatoka huko. Ah, ndio. Hai. Huyo ambaye mnachat. Lazima upande ndege uvuke milima na bahari ndio upate. Hapo Tanzania? Tanzania karibu. Tanzania. Siwezi kutoa mpenzi hapa. Nimeachia wakina watoto wadogo na hivyo ni watu simona Mario mara kwa hizi wanaivani. Mara wanabadilisha hizo michezo ni mmoja wanashare. Hizo nimeachia. Nimeachia madem zao. Wako sawa? Madem wa Tanzania. Una hela? Wazuri. Unajua kupenda kuliko Kenya. Lakini nimewa sitaki
Yani kidogo najaribu kubadilisha damu, kidogo najaribu kubadilisha upepo. At least tukue kama baba yake Obama, katia mimba huko, akarudi kwao mtoto kwa president. Msifatane fatane kama mambuzi. Wewe ni kenge, nenda katafute mchumba mamba. Wewe ni nyoka, katafute mtu mwingine.